Kwanza niseme ni kitu ambacho kimekuwa kizuri kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa akifanyika kwa muda mwingi, lakini walivyokipanga na kikafanyika na watu wakipokea vizuri, na kimeleta changamoto fulani kutokana na tumetukutanisha na watu tofauti ambao tulikuwa hatukutani nao mara kwa mara, lakini imebidi siku hiyo tukutane na tukaja kufanya kitu kimoja. Ndio ikawa kama mechi ambayo imeandaliwa na ikaja kutokea washabiki pia wakapenda hicho kitu na wakafurahia kuona wasanii na watangazaji waandishi wa habari tunakutana kwa kitu kimoja na kikaja kuwa kizuri sana, na Ali Media zikaja kuonekana kwamba zilifanya kazi nzuri na watu wamefurahi. Nimefurahi sana kuona wametusupport, watu wamekuja kuona tunavyofanya uwanja wa mpira, japokuwa hatukuwa wacheza mpira, ila watu wamepokea vizuri na imefurahisha sana. Yeah, watu wanasema hivyo kwamba nimeingia nikabadili mchezo. Watu wanasema hivyo kweli, wanasema kwamba wengine wanipa support na kuniambia kwamba mcheza mpira vizuri nini. Yeah, kwa kutegemea kweli, nilitegemea kwa sababu soka kidogo tulipiga soka na kidogo tuko na ujuzi fulani kwenye soka. Sio kwamba eti tumekwenda pale kwamba hatujui kucheza mpira, tushawahi. Na nimeona watu wamenipa support kuona nimeingia nikaweza kupachika bora pili, na likawa limetuokoa sisi kwa sababu tulikuwa tuko nyuma, tumechelewa kwa bao moja, tumeshafungwa. Na ikanifurahisha sana kuona nimekuja kugomboa timu yangu ambayo tulikuwa tushafungwa, na tumekwenda sare ya bao 2-2, angalau tumekwenda sare, tumeenda draw. Imefurahisha sana, na nilitegemea kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa na kifeel kwamba nikiingia uwanjani nitakuja kufanya kitu ambacho ninacho kwenye mwili wangu, nina experience fulani, nilicheza soka, nilipiga soka, na ndio maana naweza kusema nilitegemea hicho kitu kwamba nitapiga mpira kama kawaida yangu na nitaonyesha kitu fulani ambacho nicho nacho kwenye mpira. Yeah. Mimi nashangaa watu wameniambia hivyo kuna kule kwamba eti unaonekana mzuri sana kwenye soka nini. Nikasema poa tu, ila kwangu niona ni vitu vya kawaida kwa sababu naweza kwa kipaji nilikuwa nacho, kwa sababu nilipiga soka na watu fulani ambao mimi watu wengi wananifahamu, nilikuwa nao school, wanajua kama nilikuwa napiga soka tu vizuri tu. Watu ambao mimi niliishi nao toka bado niko mdogo, na wakati nipo shule, nipo school katika zile wako zile division ndogo, watu wengi wananifahamu, wapo wakina Nsiga Masabu, Steve, wapo wakina Abdura alikuwa anaitwa Abdura Zaki Fiston, mchezaji wa timu la taifa. Wale pia tucheza nao Brothers Men pale, tufanya soka, tupigana nao soka tu. Soka ya kawaida tena ilikuwa nzuri tu, na pia nilikuwa na sakata fresh tu. Ndio maana sijashangaa watu kusema kwamba nimekuja kuonesha nimeonekana mzuri kwenye soka. Na kipindi papo watu ambao wananifahamu kitambo tu wanajua mimi nilikuwa napiga soka vizuri. Ndio maana watashangaa wale ambao wanifahamu, yule ambaye ananifahamu mimi atajua huyu jamaa kweli. Tunakumbuka kipindi kile alikuwa anapiga soka tena vizuri tu, midfield mzuri. Na ndio maana nilivyoingia uwanjani nilikuwa na kile kitu nasema kwamba nataka kufanya kitu ambacho watu wengine wawategemee, kwa sababu wanajua mimi mwanamuziki tu, mwana sanaa, lakini nitakifanya pale watakiona. Ndicho nilichokiingia kukifanya pale, kwa sababu niliingia mara ya kwanza, hata ile free kick ambayo ilipatisha bao nilikumbuka pale, nilimuomba pale Bamson wabenipe free kick nipige, kwa sababu na kitu fulani najua naweza nikafanya. Akaniambia acha nipige, nikamwambia pause, piga ila jitahidi upige vizuri, tuone kama unaweza kushambulia pale na tunapata bao. Na ndio nilichokifanya pale, alipiga vizuri Bamson, nikafurahi, alipiga vizuri sana, afu mimi nikafanya target yangu kwamba kipa naenda naye, yani na ni si offside, ni si orge, yani wanasema orge, ndio nilivyofanya vile pigwa kick kali na tukashambulia pale, nini kepea jipa na nia moja tu, akawa nikampiga pitch net pale, ikawa tayari ndio shakuwa bao. Kuna watu wanalalamika nini, wanashangaa, lakini ndio hivyo tu, soka tulipiga kidogo, watu washangae, ni kitu cha kawaida.
kitu kama hicho. Kwa sawa tu na nimefurahi sana. Watu wanaongea mengi sanaji, watu wanaongea mengi lakini mimi naweza kusema tu kwamba ninaongea na watu wengi ambao wanacheza soka, pia naongea ni makocha wa soka. Nilipata tu simu nyingi tu kutokea kwa makocha fulani, sio zini kwamba tu naongea kwa sababu sio vitu ambavyo tipiko kweli kwamba direct ninapenda nataka kucheza mpira, no. Ila makocha fulani wao walikuwa wananiambia kwamba da, unajua kwa nini uliacha mpira? Ulikuwa mchezaji mzuri, hata leo una nafasi, ukifanya mazoezi utarudi kuwa mchezaji mpira mzuri. Makocha fulani tu wa timu kubwa kubwa ndio walikuwa wananiambia hivyo, lakini nikamwambia ndio hivyo, muda umeshapita. Ningecheza lakini unajua mpira unakuwa na umri tena, naona kama nimeshachelewa kidogo kutokana na muda uliopita. Ila waliniambia makocha fulani wamenipigia simu akaniambia unapiga soka vizuri, unatakiwa kwenye timu na una muda wako zoka, unaweza ukaja kufanya mazoezi timu fulani nini. Ila mimi sidhani kama muda ninao kwa sababu da mambo mengi kweli. Mambo mengi kabisa yani ndo kimeshapita. Niliambiwa tuna watu wa kocha fulani wamenipigia simu kaniambia, lakini sidhani kama naweza nikarudi kwenye soka kwa sababu bana kama ni vitu vimepita na kuna mambo mengi ya kufanya. Sasa hivi ndo kwenye gear la muziki, tu kwenye muziki. Haya ndo focus na kimoja, tusifikiri vitu vingi zingine zikaanza vikatushinda, ushaona. Inataka tu focus na kitu kimoja. Nadhani tuko poa tu. Kama ni mechi za mpira wa kirafiki tutakuwa tunacheza na watu wanapata mazuri, tutakuwa tunafunga magoli kwa sababu vipaji ni vipo tu, ya ndio hivyo, ni muda wake umepita tu kwenye muziki. Kwenye muziki naona mambo yako poa. Yako poa na tunatendi kufocus na kufanya vitu vikubwa ambavyo watu wanatakiwa vipate, kwa sababu unajua yani muziki unaomba challenge nyingi sana, yani ufanye kitu kizuri na kufanya kitu kizuri, ufanye kitu kizuri zaidi. Naomba kujipanga kwa neno moja, naomba kujipanga. Na ndio maana unaona tupo na saizi kazi zangu naona ziko poa, na nashukuru Mungu kwa masuala mengi anasimamia management, na nadhani suni wa watu watapata kazi, wataziona kazi zitakuja tena nzuri sana. Mwisho mwaka hatujamaliza, kuna kazi zinakuja na video kali zinakuja na nyimbo audio kali zinakuja, itakuwa funga mwaka na nadhani watafurahi tu sana, watafurahi sana, wategemee kwa hilo. Kazi zipo, ukimya sio kwamba tu kimya kwamba watu wafanye kazi, kuna watu wako kimya, wajua wanapanga sheria, wanajua wanafanya nini ili kupush kazi tufanye kitu tofauti na jinsi ilivyokuwa. Ngoma kali zinakuja, kaa tayari na ukae mkao kula, ufikirie na uangalie vizuri kabisa unafanya nini. Sio jeuri mimi na pori, lazima nisake pori nipate chakula, riziki natafuta kila kona. Sitegemei ukale ile mama tu ili nipate riziki, natafuta riziki kona zote za dunia ili nipate kuendeleza kitu changu ambacho kazi zangu ni muziki. Na ndo hivyo tuna project kubwa na safari nyingi zingine zinakuja za kimziki, na tutasafiri, tutakwenda kufanya muziki, na nadhani mambo yatakuwa sawa. Wategemee mazuri hapa karibuni, kazi zinakuja, video kali, audio kali, vitu vikali, shows, vyote vinakuja kwa pamoja. Wategemee hivyo watu. Asante pia nashukuru. Japokuwa watu wengi wananiita Ronaldo siku hizi mbili tatu kutokana na bao nilofunga, ila mimi na jina jipya ambalo nilakuja siku hizi wananiita Terminator, yani maliziaji. Umeona hiyo Asante.